Tena ninakadiria hili shamba langu mahindi yangu haya yatarajia kunywa 45 kwa ekari moja. Kama sisi tutazingatia kilimo hifadhi au conservation agriculture, tutakuja kupunguza gharama ya kulima, chakula itakuwa mingi, mahindi yako itakuwa mahindi iko very strong, iko na afya na tutafurahia. Jina langu naitwa James Odori, nafanya kazi na shirika la Cereal Grow Association katika kutekeleza mradi wa Farm to Market Alliance nikiwa kama agribusiness coordinator. Katika mradi wa Farm to Market Alliance tunawahusisha wakulima katika kuweza kupata soko la mazao ambayo wanakuza, na pia la muhimu zaidi ni kuweza kupata mazao zaidi kutokana na katika kile kilimo. Na je, mkulima atapata mazao zaidi kwa kilimo chake kwa njia ipi? Njia ambayo tunahimiza mkulima kuweza kutekeleza ni katika kufanya kilimo hifadhi katika shamba lake. Na kilimo hifadhi kuna mambo matatu ya msingi ambayo mkulima anafaa kuzingatia. Jambo la kwanza, mkulima anafaa fanye ile ambayo tunaita minimum soil disturbance ama kutosumbua udongo wake. Na jambo la pili, mkulima anafaa abadilishe aina ya mimea anayopanda katika shamba lake msimu baada ya msimu, ama katika kimombo tunasema crop rotation. Na njia ya tatu ambayo ni msingi zaidi ni mkulima kuweza kufunika udongo wake, ama tunasema ile kuweza kufanya soil cover ili kuhakikisha kwamba udongo unapata unyevu na pia haupotezi maji kutokana na miale ya jua. Katika kilimo hifadhi kuna njia tatu ambazo zinaweza tumika kulingana na ukubwa wa shamba lako. Njia ya kwanza, mkulima anaweza tumia tractor, ile ambayo atafanya tunaita ripping, yani tractor linapaweza kupasua tu mitaro mahali ambapo anaenda kuweka mbegu. Na njia ya pili, mkulima ataweza kutumia jembe la ng'ombe. Kwa mfano hiyo mahali hapo utaona kwamba hili jembe ni tofauti na lile jembe ambalo tumelijua la kawaida la ng'ombe. Hili lina chuma ambacho kinapasua tu mitaro mahali ambapo anaenda kuweka mbegu peke yake. Na njia ya tatu, mkulima anaweza akatumia jembe la mkono ama ambacho tunaita hand hoe. Hii mkulima ataweza kuchimba tu mashimo pale ambapo anaenda kuweka mbegu peke yake. Haya yote yatawezesha mkulima kuweza kuongeza mapato yake, na pia gharama ya matumizi katika kutekeleza kilimo itakuwa imerudi chini. Mimi kwa majina naitwa Peter Silvesta Imbosi, nikiwa mkulima kutoka Kakamega County, Lugari Sub County, Lugari Ward. Mimi kama mkulima nilikuwa nikilima tu kilimo ya kawaida, unasalima na tractor, kulima na ng'ombe, ukuje upendue shamba yote nilikuwa nalima. Lakini wakati nilikuwa nafanya hizo kilimo, mahindi yangu haikuwa mahindi safi, haikuwa mahindi ile ya nguvu. Tena nikipata mavuno, haikuwa mavuno ile ambayo inaweza kuniridhisha. Nikaanza kilimo hifadhi. Kwa njia nyingine tunaita conservation agriculture. Hii kilimo hifadhi au conservation agriculture ni kilimo ambacho haulimi shamba. Unatumikia hiki kifaa tunajifunga tu kama vile tunafunga ile jembe la ng'ombe, inaitwa Magoe Ripper. Unatumikia hiki kifaa kufungua tu shamba lako, na baada ya kufungua shamba lako, yani kufanya ripping, na mwishowe utakuchukua mbegu yako ya mahindi na upande kwa zile laini zenye umepasua au zenye umefungua. Na wakati unapanda mahindi yako, unapanda tu kawaita 75 kwa 25. Ukishamaliza utaweka tu mbolea kama kawaida ile ya kupanda. Inapofika wakati wa kupalilia, tuna vifaa ambao tunatumikia kwa kupalilia shamba ndio hivi. Unasitembea tu kwa shamba lako ukikwarusa tu hivi, kanyiko kwepo. Hivi tu. Ukifanya hivi sasa, ukienda kwa karama, utakuta hapa Lugari kulima shamba ekari moja ni shilingi 3,500. Ukuja urutie ni shilingi 2,800. Sasa ukuja upasue mitaro ya kawaida, tunapasua na shilingi 1,000. Ukiweka hiyo karama yote, utapata ni shilingi 6,800. Lakini hii kilimo yangu, kilimo hifadhi, unatumikia tu shilingi 1,000 peke yake kwa kulima shamba ekari moja, yani umefungua mitaro. Utakuwa unaokoa shilingi 5,800. Hizo shilingi 5,800 utafanyia kazi nyingine. Unaona hii mahindi ya CA, conservation agriculture. Ukiona mahindi ni safi, matawi ni safi, imeweka mbili mbili, hata pesa penye mecharibu ni moja, lakini ni ile hindi la kuridhisha kabisa. Kilimo hifadhi ukifanya vizuri, mahindi yako hata upepo ikikuja, huwezi kaanguka. Itasimama tu vile, itastamiri ile kusimama. Hata utaangalia, ukiangalia kama mizizi kwa shamba, kwa hizi mahindi, utaona mizizi iko very, very strong.
Matawi kuanzia hata ile la kwanza la chini ni green mpaka wapi? Mpaka huku juu. Sasa mimi kama mkulima ambaye nafanya kilimo hifadhi na himiza wakulima kutoka katika ile kilimo ya kitambo turudi katika kilimo hifadhi ambapo tutakuwa tunaokoa pesa 5,800 tunaweka kwa mfuko. Hii kilimo haina gharama mingi. Unaweza panda hata maharagwe kwa hili shamba kama unataka. Hili nimeshatoa maharagwe. Maharagwe ilikuwa katikati hapa. Na hapa mahindi. Ukiangalia hili shamba langu na hili shamba la jirani huku juu. Huyu jirani alilima hili shamba akatendua akaongoja mtu fulani akaipendua yote ni gharama. Baada ya kupendua akakuja akafungua mitaro akapanda. Ametumikia mbolea mingi. Hata ameweka hii shamba lake urea, ameweka hii shamba lake CN, lakini mahindi unaona ukikombea na hii yangu. Unaona hii yangu iko na afya. Na hiyo gharama yote mimi sikuingia kwa gharama yake kama wakati nilikuwa nafanya katika hii shamba langu. Sasa hii kilimo hapo ukiangalia shamba lenyewe amepalilia mara tatu, lakini shamba ni chafu. Na hili langu nimepalilia mara mbili, sio shamba chafu. Mahindi ukiangalia hii ina afya, hii haina afya, yangu ina afya. Kama sisi tutazingatia kilimo hifadhi au conservation agriculture, tutakuja kupunguza gharama ya kulima, chakula itakuwa mingi, mahindi yako itakuwa mahindi iko very strong, iko na afya na tutafurahia. Na hivi tutakuwa na chakula ya kutosha, njaa haitakuwa katika kuanzia kwa kijiji chetu katika ward mpaka sub county huko mpaka kwa county, tutakuwa na chakula ya kutosha. Bila ninakadiria hili shamba langu mahindi yangu haya yatarajia kunyaa 45 kwa ekari moja.